sawa? Heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu tumevuka mwaka salama. Jambo la kwanza nijitambulishe. Ndugu yenu naitwa Assistant Inspector Chief Francis Seti Msuku. Ni mkuu wa polisi kata ya Gambosi. Nimesema chief kwa sababu juzi nimetoa elimu ya polisi jamii Gambosi. Wakapendezwa na kazi ninayoifanya pale, wakaniteua na kunisimika kuwa chief. Makofi matatu kwangu. Kwa hiyo naitwa Assistant Inspector Chief Francis Seti Msuku, ni mkaguzi kata wa kata ya Gambosi. Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha salama kutoka mwaka 2022 kuja 2023. Lakini mwishoni mwa mwaka nilikuja tukaongea na ninyi hapa kwenye hiki jiwe, si ndio? Niwapongezeni kwa utulivu mkubwa mliouonyesha kipindi cha sherehe za Christmas na mwaka mpya. Hatukuwa na changamoto kubwa katika masuala ya ajali wala uhalifu. Makofi kwenu. Manake aidha tusingetoa elimu ya ushirikishwaji jamii kuhusiana na kuzuia uhalifu huo, tungepata changamoto. Lakini mpaka leo naona watu tunaendelea kufanya kazi, kupata kipato halali na kuijenga nchi yetu, si ndio? Kikubwa ninachotaka ndugu zangu, kama kawaida tufuate sheria za usalama barabarani. Tunapoendesha vyombo vya moto, tukumbuke tuna dhamana ya sisi wenyewe na watu ambao wanatumia barabara, aidha wenye vyombo au wasio na vyombo au mifugo na vitu vyote vinavyotumia nini barabara. Kwa hiyo tuwe makini na sheria za usalama barabarani. Indicators ziwe zinafanya kazi, honi ziwe zinafanya kazi. Na nyinyi wenyewe kwanza niwapongeze pia kwa jambo lingine. Nilitoa maelekezo watu wawe na sare au uniform. Kuna baadhi tayari mmetekeleza, niwape big up. Lakini kwa ambao hamjatekeleza, naomba tunafungua mwaka, natoa siku saba, muwe mmetekeleza wote, tuwe na uniform. Baada ya hapo hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale ambao watakuwa wamekiuka maelekezo haya. Si ndio ndugu zangu? Au nyinyi mnasemaje? Lazima tuwe na utambuzi maalum, si ndio? Lakini jambo lingine, sisi kama watu wa bajaji, niwaombeni tufanye kazi halali tu. Asiwepo mtu wa kufanya uhalifu. Mwingine aende afanye bajaji au guta, baadaye anaenda kufanya ufujaji. Anaenda kufanya mambo ya hobby. Asiwepo yeyote yule. Sisi tujikite kufanya mambo ya msingi. Nilitoa ushauri kwamba tuwe na kikundi angalau hata tunaweka tunajichanga kidogo kidogo, ili kesho kutwa ndio tukaanzisha miradi au tukafanya mambo makubwa. Naamini mlishaanzisha na fedha mnazo. Mimi niwapongezeni na niseme kwamba nawatakia kila la heri katika mambo haya. Kutaneni na maafisa biashara, maafisa vijana, wataweza kuwasaidia namna nzuri ya